Akiwa ni mnamo tarehe 16 Septemba na kufanyika bara sana kwa waumini ni AG Bongwe. Nikiripoti kutoka Tanga wilayani Pongwe, ni mimi Simio Mdoo wa TAG. Makanisa ya jirani wilayani Pongwe mkoa wa Tanga yenye ujumbe mzito usemao viwango vya nguvu vyenye matokeo makubwa, ikiongozwa na mwinjilisti wa kimataifa mwinjilisti Rebecca, ikiwa na maana ya viwango vya Roho Mtakatifu. Tujiunge na msomaji wetu kutoka studio kwa taarifa zaidi. Asante sana mtangazaji. Ni mnamo tarehe 17 Septemba 2017 mwinjilisti huyo wa kitaifa Rebecca alifafanua vizuri juu ya viwango vya Roho Mtakatifu na kueleza viwango vitatu vya Roho Mtakatifu. Kwanza, viwango vya miwiko vya miguu; pili, viwango vya kiunoni; na tatu, viwango vya kufurika na kutumbukika. Akisoma kwa kina kitabu cha Ezekieli 47 mstari wa kwanza hadi wa 12, akiwasihi waumini hao kuwa na viwango vya Roho Mtakatifu kama mto uliofurikao, ili kuwa imara kiroho na kuzaa matunda mazuri sana. Nikiripoti kutoka Tanga wilayani Pongwe, ni mimi Jembe la Kristo TAG Pongwe. Asante. Sasa ni habari za kimataifa. Mnamo tarehe 18 Septemba 2017, semina ya uamsho katika kanisa la TAG Pongwe, nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka na kubadili utaratibu, kupelekea binti mmoja kushangarai zaidi ya lisali zima mpaka kuchelewa kurudi nyumbani. Jina tunamhifadhi. Tujiunge na msomaji wetu kwa taarifa zaidi. Binti huyo alishukiwa na Roho Mtakatifu kwa viwango visivyofika, kupelekea kuchelewa kurudi nyumbani mapema, kwani kushandalize kulijaa kwenye kinywa chake, na ndivyo muumini mkamilifu anatakiwa awe. Nikiripoti kutoka Tanga wilaya ya Pongwe, ni mimi Kiatu Soxi TAG Mabora.
Asante Game Soksi kutoka pale TJX Mabora. Kabla tujiendelee na habari za michezo, tujiunge na wadhamini wetu. Wetu ya habari hivi sasa ni habari za michezo. Tetemeko kubwa lilitokea katika miji na vijiji vya jirani wilayani Pongwe katika sura ya kwanza la kanisa baada ya kupokea nguvu. Kanisa lilisimama na kutoka ili kuwafikia wengine ambao bado hawajafikiwa na neno la Mungu. Tujiunge na msomaji wetu kutoka studio kwa taarifa zaidi. Sante mheshimiwa kutoka studio na kupata. Hofu na wasiwasi kubwa yaendelea kwa baadhi ya dini hapa jijini Tanga. Baada ya uwepo mkubwa sana wa Roho Mtakatifu kushuka na kusababisha matendo makuu ya miujiza hii. Ni baada ya wakuu wa dini kuanza kujiami juu ya uwepo huo. Nikiripoti kutoka Tanga wilayani Pongwe, ni mimi Kinyarubanda Kidudu Mchungu wa TC Mabora TAG. Asante Kinyarubanda Kidudu Mchungu kutoka pale TC Mabora. Baada ya kanisa kupokea nguvu lilitoka na kwenda kufanya mkutano mkubwa katika viwanja vya Sanawari. Yapo shetani alijaribu kuleta mafua kwenye vyombo vya muziki, lakini alishindwa na nguvu ya jina la Yesu. Hatimaye watu kumpokea Bwana Yesu. Tujiunge na msomaji wetu kutoka studio kwa taarifa zaidi. Asante na kumanya sana. Wanadamu hao walisalimisha maisha yao wenyewe bila kusukumwa na mtu. Waliamua kutoka moyoni kumpa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wao. Ni baada ya gombo kubwa la injili kutangazwa katika viwanja vya Sanawari. Nikiripoti kutoka Tanga wilaya ya Sanawari, ni mimi Mnyakyusa mwenye kitambo TAG. Asante. Msomaji wetu kutoka pande za TAG Mnyakyusa Kitambi. Kabla tujiendelea hivi sasa, tuwaletee habari ya utabiri wa hali ya hewa kutoka pande za studio. Karibu. Asante sana mpenzi mtangazaji mkuu kutoka studio zetu pale makao makuu. Mpendwa msikilizaji, na ifuatayo ni taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zilizopita na saa 24 zijazo. Ikiletwa kwenu nami mtangazaji wako Mr. Madu. Hali ya hewa kwa upande wa nyanda za juu mbinguni ipo shwari, huku uwepo wa Roho Mtakatifu ukishuka taratibu na kuwavuvia watu wote. Lakini tunaangalia pande za nyanda za kusini, yaani kuzimu, hali ya hewa sio shwari kutokana na uwepo mkali wa Roho Mtakatifu kushuka kwa kasi ya kilomita 80 kwa saa na kusababisha kuanguka kwa ngome na kutetemeka kwa falme za kuzimu. Viwango vya kiroho. Na vifuatavyo sasa ni viwango vya kiroho. Mpendwa msikilizaji, vifuatavyo ni viwango vya hali ya kiroho kwa baadhi ya makanisa katika sehemu yetu ya Mkokwani. Kanisa la Msambweni linaongoza kwa 89%, likifuatiwa na kanisa la Kisimaboro Pongwe kwa 88%, likifuatiwa na kanisa la JCC kwa 80%, likifuatiwa na kanisa la Antiokia kwa 78%, huku kanisa la Chumbageni likiwa na 70%. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya hali ya hewa ya saa 24 zilizopita na saa 24 zijazo. Asante. Asante msomaji wetu wa utabiri wa hali ya hewa. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka Kisima Bora TAG. Mungu awabariki. Thank you.